ni swala la michango ya harusi. Wa Afrika au duniani watu wanachangiana sana kwenye harusi zao, kwenye matayarisho. Tunahitaji michango. Tamaduni ya kuchanga kwenye harusi imetoka wapi? Na kadhalika utajua hapa kwenye kipindi cha daladala. Kama swala kuchangiana harusi kwa sababu ya ujamaa kwanza. Ujamaa. Ile sera yetu ya ujamaa, nafikiri mpaka kwenye harusi ule ujamaa umeingizwa mmetani. Kwa Tanzania wote tunaishi kijamaa. Ingawa watu wanakataa ujamaa, lakini ujamaa mpaka sasa hivi utagundua katika hiyo. Lakini nafikiri wenzetu mbele hiyo kitu hawana. Wana mambo labda harambee ya mambo ya labda mtoto akasome shule, mtu hana uwezo labda. Lakini katika masuala ya harusi nafikiri sisi wa Tanzania, mimi nimeolewa miaka 16 iliyopita, nilichangiwa. Na lazima sasa hivi mtu akiniambia kwamba uchanga lazima nichange. Kwa nini? Sielewi ni kwa nini. Kwa nini hizi hela? Okay, labda wewe unafikiri kwa nini hizi hela tusiwachangie wapewe aanze biashara milioni 3 labda au milioni 5. Mtu anafungua kamgahawa safi kwa hiyo hela. Au ni ile tu kwamba ni njia kupata vyombo kama hizi kitchen party. Watachangiwa wangapi? Ukisema ni biashara watachangiwa wangapi? Costa. Huyo anayechanga anajua kwamba atamchangia hiyo hela au somewhere ya someday ukiona pay. Kwa maana huyu dada anakuambia 16 years ago aliolewa na mpaka sasa hivi si ana obligation. Bado anachanga. Anatumika kuchanga kwa sababu anawiwa ndani. Wanachanga kwa sababu kwanza wanakuja kuzitumia zile hela, hawazo na kusema kwamba kuchangie ili kazi kuanzishie maisha haiwezekani, hawatachanga. Ambia hivyo kwamba wanakuchangia ili kuanzishie maisha, hawatachanga. Wanachanga kwa sababu watakuja kuzitumia zile hela, wanachanga kwa sababu wanajua kesho wewe utatakiwa kuwachangia. Kwa maana watoto ambao wako drop out siko nyingi, lakini Watanzania hao ndio tunaofanya watoto hata school fees ya 100,000 hatuwezi kumchangia jirani yetu ile mtoto aende shule, amefukuzwa shule, lakini hatuwezi kumchangia kwa sababu out of duty ukurusha mpaka shule. Safi sana kwa point. Tuangalie mbele. Tunashukuru mama. Yeye usiye na haraka toto. Mada inaendelea, watu wameshuka, watu wamepanda, na hisia tunazotaka kuzipata sasa hivi ni juu ya masuala ya michango ya harusi. Tumetoka kuchukua watu wengi sana kituo cha Morocco sasa hivi, na niko na mzee wangu hapa kushoto, uko ndani ya suti safi, si unaenda kwenye harusi au la? Lakini tamaduni ya kuchangiana kwenye harusi imetoka wapi? Wewe ni mzee wa makamo, hebu tuambie zamani ilikuwaje? Zamani haikuwepo. Haikuwepo ya kuchangia. Eh, ni ndugu ndio wanachangia hicho kitu, umewaambia ndugu zako na wale marafiki wa karibu, lakini hupitishi kwamba umepitisha karatasi kwenda kuchangisha. Na we. Kwa hiyo anayejituma. Ilianza sasa, kwa mfano sasa hivi ukasema unataka mtoto wako au mdogo wako umeshindwa ada ya shule ukachangisha, upate hata senti tatu. Kwa nini? Sasa ndio utamaduni ambao sasa tunaujenga vibaya, kwa sababu elimu hatuchangishi, lakini kwenye harusi tunachangisha. Alafu pia hiyo ya harusi na inategemeana, kama ni harusi ambayo haina pombe michango inakuwa ni mdogo kuliko ile ambayo ina pombe. Kwa hiyo utakii watu wanachanga kusudi waende kunywa. Haya, ukweli unatolewa. Dada, naona una pete hapo ya ndoa, tuambie ulichangiwa wewe kwenye harusi yako? Ndiyo, nilichangiwa. Na ulizungua kudai sana watu kadi na weza michango? Sana, yani tena nawapigia simu, yani tena nakuwa mkali. Kwa nini? Ili harusi iweze ikafanikiwa. Kwa hiyo ni sababu ya kiuchumi kwamba, au ni ile kijamii tena, au nini? Kwa mfano hizo hela, kwa nini usingekupa milioni 5 hizo labda hizo changa kwa ajili ya wewe na mume wako kufanya harusi ndogo, mwanzishe labda mgahawa au saluni kama mtaji? Kwa nini lazima iwe harusi? Kwa nini harusi ni sherehe, au harusi ni ile kufunga ndoa kwa shehe au kwa mchungaji? Unavona harusi ni hiyo kanisani, lakini sasa wanataka pia kuja kusherehekea pamoja na wewe, wale vizuri wanywe. Ikiwezekana mpaka hata viatu vivunjike. Kabla ya kukuchangia wewe, na wewe ulikuwa unawachangia wenzako? Nilikuwa nawachangia sana. Kwa hiyo ni deni, sikuzi kwamba wale kuchangia nao lazima uchange. Yaani vinginevyo usipochanga mpaka hata ugomvi, mtu anaweza hata akakukasirikia kabisa, ila akawa hataki kuzungumza na wewe. Nataka watu shamla ana meremeta, watu huko wanaweka chini. Na baba pamesema lazima mtu macho kidogo yanageuka anafanyaje, huku sherehe inapendeza, au si dada useme hivyo? Ni vizuri, lakini mimi kitu kimoja ambacho mimi nimekiona, kuna rafiki yangu mmoja
siwezi nikamtaja ni nani, ila usimtaje. Yes, anafanya kazi katika wizara fulani. Juzi kati nilikuwa nimekaa naye akana kadi ziko hivi rundo. Yes, sasa najiuliza kwamba eti mwezi huu ina maana hela zote zinaisha kwenye mshahara. Unaona? Upo hapo. Sasa zote zinaisha kwenye mchango, sio mshahara, zinaisha kwenye. Inabidi awachangie wao. Samani, hizo kadi za ATM au kadi za nini? Ah, kadi za. Kadi za mchango. Harusi bibi, shusha watu. Tumefika kwenye kituo kingine. Sasa ni kitu kimoja. Eh, watu wanaendelea kushuka, alafu wakishamaliza uende salama. Ah, upo? Bado. Bado yupo. Basi mimi naona tusichange. Hapana, michango lazima iwepo. Kwa nini? Kwa sababu ile siku yako ya harusi ni siku ya kufurahia na kufurahi pamoja na marafiki na ndugu na jamaa. Furaha alafu kesho kilio na madeni. Ni kwamba kwa mimi ninavyoona ni kwamba vile mchango ukulazimishwi, ingawa pia unaweza kukuletea uhasama. Sawa eh? Ulazimishwi, lakini pia utakapochanga ndipo utakapoenda kusherehekea siku. Ingawa kuna wengine pia unaweza ukamchangia, ukakuta siku kwenye harusi anapata michango mingi, lakini labda kuna soda moja bana bites. Ila zingine zote anazichukua na jomo yatafanyia nini? Kwa sababu ilishia kutokea kuna kaka moja alishachangisha watu. Akapokea michango yote lakini hakutoa kadi. Kwa sababu umetoa kadi za mchango. Ukatoa mchango ule lakini kadi ya mwaliko wa sherehe hakutoa. I say hiyo hata mimi nikuta vipi? Eh? Era toaga sipati kadi. Kwani ni shilingi ngapi utoe mpaka? Kwa hiyo yule mtu zile pesa alikusanya akaenda kufanyia mambo yake. Kwa hiyo inabidi ukichanga bado lazima upate kadi ya mwaliko. Tena unaiulizia vizuri zaidi, yani unapiga simu mara kwa mara. Kwa sababu wakati wa mchango anakusumbua kiasi kwamba yani hata simu yako unaiona chungu. Lakini kihistoria ile kaka alifanya jambo la maana, ile mchango alikusanya, sijui ile alifanyia nini, lakini alichangisha watu, akapokea michango mizuri tu ofisini na wapi, lakini ofisini hakuna mtu hata mmoja. Dada, wangapi wanakufuata labda wana shida, wanafunzi wanahitaji kwenda sekondari. Ndugu yako, shangazi, mdogo wako, mtoto mdogo mkubwa hana hela kumaliza elimu yake ya sekondari au ya chuo. Ni kwa nini hatuna tamaduni ya kuchangia vitu hivi? Kwa nini tusichangie elimu? Mimi nitoke hapa kwa sababu mtoto wangu ameshindwa kuwa na ada. Nimpe karatasi aende akachangishe kwa mtu mwingine aweze akampa. Lakini kama sisi tulikaa kama ndugu, tukaanza kuraise hiyo kitu itafanikiwa. Kwa nini mzee wetu hawezi kutoa? Mzee wetu amesema kwamba zamani ilikuwa watu wanachangiana kusupportiana na inawezekana. Kwa nini tusichangie elimu, tuchangie harusi tu? Kwani harusi anaofuata ni wote ndugu zako? No, marafiki, wafanyakazi wenza na nini? Kwa nini hao hao wasichangie elimu? Hapa na wengine wakisaidia. Baza hapo. Kwa nini? Mimi kwa upande wangu naona ni tunashindwa kuelewa. Tunashindwa kumchangia mgonjwa anaumwa. Baadaye akishafariki utakuta kwa pilau shaba hilo. Kama kamera kwenye mazishi. Kule tamii hili swala na chindwa takulelewa, tunapotea. Unaweza bila kuwezeshwa, nipi mwanangu, nipi mwana mama mwenzangu. Ni kukosa elimu. Ingekuwa kama tuna elimu, yani tungekuwa tunaangalia mbele. Kwa sababu, kuna watoto wengi wanahitajika kuwasaidia, kuna watoto wengi wanahitajika msaada. Lakini kwa sababu tumekosa elimu. Sasa basi tupate suluhisho kama Watanzania ndani ya daladala, na hisia zetu ziwawakilishe Watanzania wanaangalia TBC sasa hivi. Mzee wangu, suluhisho iwe nini? Fanyeje? Michango iendelee, lakini sasa nadhani tuweke umuhimu kwamba elimu ni kitu cha maana. Kwa hiyo mtu akijitokeza kuchangisha elimu, tumchangie. Jamii kama jamii, tupate mwamko wenyewe kubadilisha mawazo juu ya hili swala. Unajua mtu unaweza kumuelimisha lakini utapewa ipatayo kumwelimisha, lakini kuna mtu ana nafasi yake mwenyewe kubadilisha mawazo kwamba hizi ideas kutokana na sasa hivi na maendeleo, kwamba Tanzania ni moja nchi maskini, tuendelee tu invest katika vitu muhimu. Sasa harusi ina umuhimu wake, of course una furaha, lakini unaangalia kile kitu kitakupeleka wapi. Una enjoy siku mbili alafu at last unarudi nyumbani, mtoto anakaa na ada na haribu ficha yake. Kwani mwananchi kama mwananchi, jamii kama jamii, ni tukubali nyie kupata mabadiliko, watu wakae wafikirie kwa nini sasa does not make sense, kwamba jamii kama jamii sasa fanye vitu ambavyo vina maana. Na sasa kupitia daladala mabadiliko yatakuja na mentality ya Watanzania itabadilika. Tumefika kwenye kituo vya robote. Pambichi. Hebu tu. Amesamalize bomba. Amesamalize bomba. Watanzania tubadilike, tubadilishe mtazamo. Maisha yamebadilika, kuna vitu vya muhimu. Harusi ni muhimu, lakini cha muhimu ni ndoa. Cha muhimu sio sherehe. Cha muhimu ni ndoa.
sio haru ile sherehe harusi, si ndio mzee wangu? Yes. Kwa hivyo tubadilike, ni constructive obligation ambayo jamii imejitengenezea, lakini tunaweza tukaiondoa. Inahitaji nguvu kubwa, lakini inaanzia kwa mtu mmoja mmoja. Kwanza unajiwekea kiwango, unakuta mtu anachanga milioni, unajiwekea kwamba mimi labda nitachanga 30,000 tu kwenye harusi, sitachanga zaidi ya hapo. Sasa 30,000 zikiwa 10 inategemeana kwamba ni na, kila mtu kwa uwezo wake. Kwa mfano mimi labda ninaangalia mwezi huu nina obligation ya kupeleka watoto shule. I just tell the truth kwamba mimi siwezi kuchangia kwa sababu mwezi huu napeleka watoto shule. Wakikuona mkorofi katika jamii mchoyo. Ndio nasema that is a constructive obligation. Ukishaitengeneza huwa ina shida ya jinsi ya kuiondoa. Wataniona hivyo, lakini over time tutaonga atakuwa daktari atasefu maisha. Fanye vile vitu vya maana. Kama kuna elimu iko mbele kwamba unahitajika kwamba hiyo pesa iende kwenye elimu, iende kwenye elimu. Hiyo harusi tunaomba na msamaha. Sasa wewe waliokuchangia wenzako watakuja utasema sisi tulikuchangia, utakosa kuapa. Sasa hivi umeshachangiwa. Ana umeshachangiwa. Utafanyaje? Kama sina kwa kweli nitawaambia tu kwamba imeshindikana. Na uchukiwe. Kuna kitu ambacho kinaendelea. Watakuchukia. Watajenga lakini watakuja kanielewa tu. Pamoja na hiyo michango kuendelea, lakini tukumbuke kwamba wale mnaowachangia ndio wanaanza maisha. Kwa hiyo sasa kile kiwango kilichochangwa tuwatengee kidogo cha kuanzia maisha badala ya zote kuingiza kwenye sherehe. Kwa upande kwenye harusi. Kwenye harusi. Kwenye elimu. Elimu zote. Hiyo ndio kipaumbele yote nawapa.